Mimi na Alfayo ndio tunajua Ruto. Na nyinyi hamjui Ruto ni nani? Wewe jiulize, serikali gani imewahi kaa bila IBC mpaka saa hii? Hata saa hii ukitaka kuimpeach MP utaenda wapi? Sitina Junior walikuja hapa na akatuelezea. Kwanza unaenda wapi? Unapeleka wapi petition wapi? IBC unapelekea nani? Unapelekea mama yetu huko. Ruto anacheza na Wakenya kabisa, lakini saa hii Wakenya wamesoma na wanajua. Sasa tuna demand IBC kwanza iwekwe in place. Kitu ingine nitamwambia Mheshimiwa Ruto, kuna habari nimepata agencies wawili wamekuja hapa na amenipatia report hapa na amesema nisome hiyo report. Junior na Alfayo wakisikia hiyo report, na hivyo ndio wamepanga. Wamesema Mheshimiwa Ruto alikuja na wave ya mama mboga Asla. Sasa hao pia wako na demand zao. Ruto kama atafanya hivyo, ile mbio wanakuja nayo, mimi naona vijana watachukua hii serikali. Na sisi tutaungana nao, sisi kama Simio tuende na hiyo serikali hivyo, ndio wazee. Kabisa. Wacha nisome hiyo kitu Mr. Speaker saa ndio nichukue hiyo pesa ya stima, si kweli? Sawa. Na before nisome nitapea Alfayo copy. Pea wengine. Mtapea speaker pia copy. Na mtapea whip of bell wengine. Sasa Mr. Junior, tunataka tuende haraka haraka. Tunaanza hivi. President saa hii mshahara yake ni 1.4 million. Junior, niko sawa? Hiyo ni ukweli. Gen Z wanasema hivi, President kama unatusikia na unataka uende 2 terms Mr. Ruto, chukua 1.1 million. Hiyo ni mingi pia. Nasema ikweli 600. Sikia President venye Gen Z wanaongea, sikia. Hata hiyo bado wanasema ni mingi. Hiyo ni mingi bado wanasema ni mingi. Tunaenda kwa Deputy President. Deputy President as per now anachukua 1.2 m. Gen Z wanataka Deputy President ichukue 957,000. Hiyo ni mingi, inafaa ikuwe 450,000. Umesikia Deputy? Umesikia mali huko unasema unatetea watu? Tetea speaker wa wapi? Speaker wa assembly. Yes. Si ndio? Yeah. Kwa saa hii speaker wa assembly anachukua 1.1 m. Hiyo ni kweli. Sisi tunataka speaker kama Ruto atakubali achukue 725,000. Hiyo ni mingi, nafaa kwa 399,000. Yes. Sikia hiyo. Tunaenda kwa Senate. Speaker. Yes. Kwa saa hii pia anakula 1.1. Tunataka achukue the same to speaker ya assembly. Anafaa achukue 399 the same to the National Assembly. Wanasikia? Attorney General saa hii pia anachukua tu kama hao 1.1 m. Bado sisi tunataka achukue 725,000. Anafaa chukue 400,000. We, iko moto hapa. Tunaenda kwa Chief Justice. Chief Justice bado anachukua 1.1 m. Ni kweli. Saa hii tunataka achukue 725,000. Anafaa chukue 420,000. Sio mimi jenzi ni ameandika hii. Muniandikie correction kwa hiyo karatasi tafadhali, vile nasema hiyo pesa. Sababu hiyo ndio tunatumia Mheshimiwa Rais. Yes. Kabisa, na sijui hata kama atakubali huyo. Juu haja yake ni pesa, sio uongozi. Nani huyo? William Ruto. William Ruto anataka kupanga economy ya vijana. Atakubali hiyo. Tuendelee. Tuko kwa governors. Governors kwa sasa hivi wanapata 957,000. Tunataka wapate Governors, tunataka wapate 725,000. Wanafaa wapate 351,000. Wanasikia? AG tunataka chukue 800,000. No, as per now analipwa 800,000. Tunataka chukue 500,000. Hiyo ni IG, sio AG. AG tumesema IG, kome yani. Mkubwa ya maskari Kenya. Anafaa chukue
250,000 huyo ni askari kama hao wengine. Wengine wanakula 19,000 bwana huyu aende karibu huko juu. Arudi chini hapo apange maana hiyo tia gas anapiga watu si lazima apatiwe pesa aina hiyo. Hiyo tia gas anapendua mpaka ikuwe mshahara awache hiyo biashara mwanae. Na sasa unatudanganya na unakaa na Ruto mwanae waambia hii ama sasa hivi unasema. Hii maneno tuendelee. Tunaingia kwa MPs. MPs kwa sasa hivi wanapata 725,000. Ruto anawalipa, lakini sisi Gen Z's wanasema tutawapea kila MP watapea 450,000. Au wanatakana upate 170,000 ndio wasipate wasifanye kampeni na pesa kubwa kubwa hapa wakitafuta viti. 170 anakuja na kuongelesha unampatia ama unakosa kumpea. Hiyo ndio mshahara ya mbunge. Kama hataki vijana wanataka kazi. Senators wanapata 725,000, Gen Z wanataka wapate 450,000. Senator sababu anasimamia kaunti mzima apate 190, ashinde MP na 20,000. Ministry sahi Ruto anapeana 800,000 kwa minister. Gen Z wanataka minister apate 500,000. Unaona? Minister anafaa kupata 370,000. Tunaenda kwa MCA ambayo ni ya mwisho. MCA sahi anapata 154,000. Hiyo ndio wanalipwa as per now. Lakini Gen Z wanataka kuwalipa 120,000. Wanafaa walipwe chwani, ngiri chwani. Hebu watu wa ngiri chwani wa ngiri chwani. Sababu mimi sitaki kuona MCAs ndani ya county na nje ya county assembly wakikuwa na Lexus. Ya nini ya mzee ya Lexus? Nataka kuona pikipiki nje ya county assembly. Kweli si kweli? Hatujapeleka hao watu kwa county assembly kwenda kudrive magari huko. Nataka kuona pikipiki za bodaboda nje ya county assembly kila county. Ngirichwani. Hebu nione mikono ya watu ngirichwani hapo. Nyama MCA ndio nikikuja kutafuta kiti ya MCA nikiomba mnanipatia bila kuwaonga. Kweli si kweli? Hiyo ndio design za Kurani government. Na tumeamua government itaenda hivi. Sasa mtu alikuwa anauliza Gen Z pia wamenipea ile deni yenye Kenya iko nayo venye imelipwa na venye sijalipwa. Sasa wanauliza deni yenye Kenya ilikuwa nayo ilikuwa 1.3 trillion. Hiyo ndio ile deni ya Kenya ilikuwa nayo. Aya, Kenya ikaenda ikakopa 7.4 trillion. Toa 1.3 trillion kwa 7.4 trillion. Tunabaki na 6.9. Sasa hii 6.9 yenye imebaki ndio Gen Z wanauliza Mr. Ruto. Hii umefanya nayo nini? Ndio ukuje tutisha ya nyumba. Tuambie kwanza hiyo umefanya nayo nini? Ya pili kidogo tu ni correctify hiyo mambo ya deni. Niko na habari kuhusu deni. Mtaniruhusu niseme hapo. Hapo wewe utaongea baadaye bwana. Acha mimi ni mpe yangu. Ningemaliza hapo kwa deni sababu hawa Gen Z hawajapata record. Hawajapata record ya debt management. Deni ya Kenya dakika moja. Deni ya Kenya tuko na 11.2 trillion. Wewe ungekuja na hiyo yako. Sasa siwache nisome yangu. Hiyo nimemaliza. Naenda kwa nani? Ndio mjue governors. Ndio maana tumereduce hizo pesa sikuje chini hivyo. Wanachukua pesa mingi. Wanachukua pesa mingi na wanatumia vibaya. Kama mtu kama huyu governor Kawira huyu. Huyu governor hata angekuwa ameenda kitambo sana. Mtu anachukua kitu kama 900.1 anaenda nayo nje. Hiyo ni pesa yake tu na watu wake ku travel nje peke yake. Alafu ile anaenda nayo local hapa tu kutembea, sikia ni pesa ngapi? Ndio hiyo government ya kina mheshimiwa 342 million. Hiyo ni ya ku travel tu hapa yeye peke yake, na ile ameenda nayo nje weka kando. Alafu sasa ma MC wake wenye wana travel na hizo pesa. Ukisikia governor watu wanatoa governor na anarudishwa, hiyo ni kitu mbaya sana. Juma MC wanajua huyo ni governor amekuwa mbaya.
adeliver, hawezi deliver kwa wananchi na bado watu kuna mtu huko juu anamrudisha kwa ofisi. Sikia ile pesa wa MCA wanachukua. MCA wanachukua 3.1 M. Hiyo ni pesa tu wanachezea tu hapa. Huyo governor ndiye ana release pesa kama hizo. Sasa jiulize governor yako anatumia pesa namna gani? Ruto, wewe kama utakubali hii kitu yenye tumekusomea 2027 si rahisi. Tutaingia na wabunge wenye atakubali kuchukua hiyo pesa. Na hivyo ndio tumeweka lineup. Asante sana Mr. Speaker. Dakika moja Mr. Speaker. Kawira mwangaza si rahisi kumtoa. Angalia kina yake, wale watu wanajua hiyo lugha. Kawira inamaanisha kasi. Angalia kina ya pili mwangaza, mnajua ni nini West hiyo. Take it to account. Hakuna mahali ataenda. Sasa kwa deni ya kitaifa kidogo tu. Deni ya kitaifa. Sasa wewe. Ah vijana, speaker amesema deni ya kitaifa. Speaker amechukua